asidanganywe. Nini cha kufanya? Huyu ana nuksi, mambo yake hayendi. Ana vikwazo, kila biashara anayofanya haiji juu. Ataomba ajira, amna hiyo, kumbe kuna kitu siri, aiza vifungo au uchawi au hasad usababisha pia hivi mambo au jini khabifi na kubatilisha uchawi. Nini cha kufanya? Hao anasumbuliwa mtu na jini mahaba miaka mingi, cha kufanya ni hii. Harumalu haba, harumali tushaionyesha sana, harumali ya chenga, harumalu haba, habatul harumali, yani chenga seed harumali ipatikane ile. Hii utaipata vijiko vitatu, thalatha malaiki, yani vijiko vitatu. Ngoja tusome lugha yetu ya taifa. Utachukua harumali ya chenga vijiko vitatu vya chakula, chumvi robo kilo. Hii harumali vijiko vitatu na chumvi robo kilo, weka ndani ya maji yanayofikia lita 20. Utavitia hivi vitu usiku kuanzia magharibi pale, kuanzia hapo magharibi, isha, saa 3 za usiku, saa 4, saa 5 kabla alfajiri. Unaweka filelia usiku. Hivi vitu vyote, harumali vijiko vitatu vya chakula ya chenga na chumvi, na tukitaja chumvi ni chumvi ile ya mawe, ndio chumvi. Haya maunga ni majanga, si chumvi, ni majanga. Na ni biashara ya watu ile. Ndio kila siku na matangazo, "Hesi toka mtoto wangu mimi atumie chumvi ya unga na akili." Ah, hamuache nyie. Uongo mtupu. Chumvi hasa ya madonge ndio chumvi bwana. Leo ukitaka kujua chumvi, chukua sahani ya bati, chukua chumvi ya madonge weka upande wake, chukua chumvi yako hiyo ya unga unaopigwa debe kila siku biashara za watu, weka upande fulani, afu katie uvunguni huko, kaa wewe muda utoka ukaa miezi mbili mitatu mwaka 1000 nje utoe, utaona wapi imefanya kutu, kwenye chumvi ya mawe au chumvi ya unga ile sahani ya bati. Mnadanganywa nyinyi paka leo, mnadanganywa bado tu, mshadanganywa asili ya mwanadamu, chimpanze, kima, sijui sokwe, mmekubali. Pia mnadanganywa fe chumvi ya unga eti ndio ina madini joto, sio ina madini gani? Hakuna. Amkeni, kula biashara za watu sasa hivi. Vaban. Habas dini unachukua harumali vijiko vitatu, harumali ya chenga vijiko vitatu, chumvi robo kilo, vyote hivi vitie kwenye maji yanayofika lita 20. Tena ufanye kazi usiku. Ndio vitie uviloweke usiku. Na usiku kwetu sisi unaanza wakati wa magharibi. Na ishabadilika saa kwetu sisi. Wale makafiri mpaka 6 za usiku. La usabi, viweke vyote kwenye maji yanayofika lita 20. Ukishaweka tayari asubuhi yake sasa ndo utaanza kuitumia. Yaani inalowekwa usiku, asubuhi unatumia. Unatumia nini? Kwanza utakunywa kijiko cha chakula kabla ya kukoga. Maania. Ukishakunywa kijiko cha chakula ile hii dawa ambayo uliweka kwenye yale maji, unakunywa kijiko cha chakula kimoja. Tia nia yako. Allahumma, naomba uniondoshie maradhi, ikiwa ni uchawi, ikiwa nuksi, chochote, nia yako. Sawa eh? Mtangulizie Allah kwanza. Halafu utakoga mara mbili kwa siku. Utakoga asubuhi, utakoga na jioni usiku, mara mbili kwa siku. Hii kila siku unatumia hivi. Unakoga asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Na kabla hujakoga kwanza unakunywa kijiko cha chakula. Halafu unatia nia yako. Lengo ufunguke vifungo, ufunguke maradhi yote yatoke, uchawi, nini vyote. Vishe nuksi hizo, mashaka, visirani katika kazi zako. Allah ndio muondoshaji na ndio mponyeshaji wa uhakika. Wakmalu, yani ukamilifu wa dawa hii, dozi yake utaitumia siku 21. Utaitumia siku 21 ila 40 au mpaka siku 40. Hii kwa hiyo yale maji utaitumia kama siku tatu, andika. Yani ukipata siku tatu unaloweka mengine bila ya kukatisha. Mfano unajua leo mimi hii nikikoga ndo naimaliza dawa hii, iloweke kabisa usiku ili kesho uendelee. Utaratibu wake ni huu huu, hauna sharti nyingine. Nini ile harumali ya chenga vijiko vitatu, chumvi robo kilo, itie usiku kuanzia magharibi, isha kabla alfajiri,
itie vyote hivi kwenye maji lita 20 iloweke usiku. Asubuhi kunywa kijiko cha chakula tieni yako wakati unaenda kukoga. Mo, kwa hiyo unakoga hii. Na hii haina sharti kwamba nioge wani, nioge wapi, unaogea kokote. Sawa? Unaogea mwili mzima. Paka kwenye manywele wote, unasugua vizuri. Halafu tena ukishajimwagia hii hakuna ubaya kwamba ukajisuzia tena na maji mengine. Sawa? Ufanye hivyo mara mbili kwa siku. Ukamilifu wa dawa hii kuanzia siku 21 mpaka 40. Cheweka hii. Kisha chukua vijiko 7 vya chumvi ya madonge. Vijiko 7 hivi vya chumvi ya madonge vitie kwenye maji lita 5 kama kwenye gallon. Gallon lita 5. Itie vijiko 7 vya chakula, pima. Hii utakuwa unafanya nini? Zote zinaenda sambamba. Ile unakoga, unakoga choo. Hii utakuwa unapaka kiluli chako. Asubuhi na wakati wa kulala. Sawa? Asubuhi na wakati wa kulala. Hii. Asubuhi pale unajipaka, unapotoka kwenda kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, na wakati unaenda kulala pia jipake, lala. Alhamdulillah. Kila siku fanya hivyo. Ile unakoga, hii ya kupaka, unapaka. Sawa? Hii imeishia hapa. Isomewe. Hii haina sharti ya kusoma wala nini. Sawa? Haina sharti ya kusoma. Ndio yote inaenda sambamba hii. Sawa? Haya. Lakini zinaenda sambamba. Sawa? Haruma ya chenga vijiko vitatu vya chakula. Chumvi robo kilo. Tia kwenye ndoo ya lita 20. Jaza maji yako lakini kuanzia usiku. Na usiku unaanza magharibi. Sawa? Iweke mpaka asubuhi. Kabla ya kukoga unakunywa kijiko cha chakula kimoja pamoja na nia yako. Lengo kwamba uondolewe inama la amali biniati, yaondoke maradhi, vijicho, hasadi, uchawi. Sawa? Hile. Na utakoga na kunywa mara mbili. Kabla ya kukoga unakunywa kijiko cha chakula kimoja, unatia nia, ndio unakoga. Na usiku hivyo hivyo. Unakunywa kijiko cha chakula kimoja, unakoga. Ukamilifu ni siku 21 mpaka siku 40. Halafu ni dawa hii moja. Utachukua tena vijiko 7 vya chumvi ya madonge au chumvi ya mawe. Sawa, utaitia kwenye gelo na lita 5. Sawa? Gelo na lita 5. Jaza maji yako. Yale maji utakuwa wewe unajipaka. Kujipaka tu mwili mzima kama ni mafuta. Unajipaka asubuhi na wakati wa kulala. Ukitoka kwenye shughuli zako, jipake. Hii itafungua fulizo. Dozi siku 21 mpaka 40. Na kutimiza mpaka siku 40 ndio bora. Sasa kama nuksi, mikosi, vifungo, nini kicho unachofanya, ushafahamu? Harumali vijiko vitatu vya chakula. Unafanya hiyo, ushafahamu eh? Kwa hiyo una bwa mna koroga. Hebu ngoja siniulize mtu mpaka nimalize. Mpaka nimalize darasa. Harumali ya chenga vijiko vitatu. Chumvi robo kilo. Unatia kwenye ndoo ya lita 20. Ndoo ya lita 20. Unajaza maji, lakini kazi ya kuloweka hii dawa ni usiku. Inapitiwa na usiku kucha. Hii. Asubuhi sasa utakunywa kijiko cha chakula kimoja hii dawa ambayo uliloweka. Utakunywa kijiko cha chakula, utatia nia yako kwa mujibu wa matatizo ulionayo. Alafu utakoga. Na usiku au jioni utafanya hivyo hivyo. Sasa kukoga kuto mara mbili. Kwa hiyo kabla ya kukoga wewe unakunywa kwanza kijiko cha chakula, unatia nia yako. Lengo la makusudio. Hii ya kukoga. Halafu utachukua vijiko 7 vya chumvi nyingine, utatia kwenye galoni ya lita 5 maji. Sawa, utajaza maji mle kwenye ile galoni. Haya utakuwa unafanya nini? Unajipaka asubuhi na usiku. Nayo vile vile utailoweka usiku. Kwa hiyo utaziloweka mbili. Sawa? Kwa hiyo ukiona hii sasa hivi leo inakwisha, leo hii, kesho nikiitumia na imaliza, uloweke nyingine. Kwa sababu zende sambamba.
Nategemea pengine leo uliloweka utatumia siku 3 au siku 5. Wewe unahesabu. Nimepata siku 5 unaunganisha mpaka upate siku 21. Mpaka siku 40 dozi yake. Hakadha.